Na nilisema siku ingine ya kwamba kuna euphoria ambayo inaingia mlima Kenya. Ya kwamba tunaambiwa tuingie nyumba moja. Sikizeni ndugu zangu. Tunaweza ingizwa nyumba moja, mwishowe tuambiwe hii nyumba iko na wenyewe. Nyinyi mukae ije. Ningeuliza viongozi tena wa mlima Kenya. Wacha wafungue chama zao mingi mingi. Na nilikuwa pale na speaker wa Sebre, wa National Assembly juzi. Nikamwambia wakunje na chama zingine na tuongee kama viongozi wa mlima Kenya ya kwamba tunataka chama zetu ambao tutaweza ku make demands. Tukikaa kwa meza tunasema hata sisi mlima Kenya tunataka tupewe mukate nusu. Tunataka kuona wa minister wakiandikwa kutoka kwetu. Parastato hands wakitoka mlima Kenya. Hiyo hatuwezi kufanya demand kama tuko kwa nyumba ambayo sio yetu. Nyumba yetu tunaitaka iwe yetu. Ili tuweze kufanya demand zetu kama sisi wananchi. Na watu wa mlima Kenya. Not forgetting, mlima Kenya tuko na milioni 9 kula. 9 million. Economy ya nchi hii yetu ya Kenya, 67% inatoka mlima Kenya including Nairobi. Kwa hivyo tuko na kura na tuko na pesa. Kwa nini basi tusisikizwe? Tunaomba tuiongee kama lugha moja watu wa mlima Kenya, tuweze kupeana agenda zetu na demand zetu.